Hii ni moto, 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 moto. Kweli Movie Production inawaletea matokeo ya dhambi ama Wages of Sin. Sababu umenikuta hapa nyumbani, nafaa chakula, natumika kazi yote nyumbani, mimi nipo, si umenikuta. Tunaangalia Sofia hawezi kuzaa. Ukimzalia Steve mtoto anaweza kufika mimi. Asante kabisa kwa wetu mefanya, asante. Hiyo Rehema ndio amekuwa mke wa shemeji. Rehema ndio amekuwa mke wa shemeji. Mamuwe. Mamuwe. Kavira Soranje, Albert the Grey, Boris Richard, Adija Furaha, Bake Jonathan, Wasa Bruno, Birungi Francine, Bahati Matavaro, Kavira Funi, Alima Musafiri, Wema Sadiki, Marian Ngabo, na wengine wengi sana. Coming soon, inawaletea na Ukweli Production.